thank him because he's the one who put down the price of fertilizer, and two, he bought our maize on a very good note at 3,000. He had come to State House here in Eldoret. Hata sisi tunasikia maneno ya bottom up, lakini mheshimiwa Mwai Kibaki ndiye alianzisha hii maneno ya bottom up kwa sababu huyo mtu ya bodaboda hakuwa amejulikana katika taifa letu. Lakini mheshimiwa Kibaki aliweza kutambua hiyo watu na kuwapatia kazi. We can remember Kibaki for first the free primary education. That is what has benefited the most of us. We also remember Kibaki for the thicker superhighway, which did not cost us a lot. Kibaki was the best man. He could not bother maybe following these things of discriminations. No, Kibaki was perfect.